Wakati na nakwambia zungumza na mzee mwenzio, nilikuwa najua yatakuja kutokea siku moja. Nilijua kuna siku ambayo Thomas atateleza kidogo tu, alafu atamkuta ya kumkuta. Alafu anamtetea anasema eti kamchoma bahati mbaya. Kweli mtu ameumia kiasi gani alafu anasema kamchoma bahati mbaya? Mzee ana akili kweli? Felix, hata sijui niseme hivi. Kwa hili baba yako nadhani atajifunza. Yaani wanafanya mambo ya kitoto kwenye maisha. Mimi Dr. Pius, I wish ningekutana na wewe Maria. Yaani ningemwona hapa sasa hivi ningemfanya nini doctor? Na hisi ningemla tanyama. Hawezi kutaka kunulia babangu. Na mimi sasa hivi nachotaka kukifanya ni kumfungulia Maria mashtaka. Nimfungulie kesi. Huo ndio utakuwa mwisho wa ujinga wao. Felix, tusifike huko. Kabisa. Tusifike huko. Muda huu sio wa hasira pana. Yaani sisi cha kufanya ni kuhakikisha tu mgonjwa wetu yuko sawa. Basi. Katika siku ambazo na hasira daktari leo na hasira vibaya sana. Yaani kila nikimtazama Thomas napata hasira mbaya. Najua. Mimi sijui yani sijui Maria akitoka hapa nitamfanya nini. Sometimes hebu kaa na mzee mwenzio mwambie acha utoto. Haya mambo anayofanya ni ya kijinga kabisa. Unajua mtoto ukimwambia uko nje kwamba hivi vitu anavifanya mtu mzima kama Thomas atakushangaza. Yaani mimi ndo nakuwa kama baba yeye anakuwa mtoto. Can you imagine? Felix, nakuelewa vizuri sana. Na baada ya hili sidhani kama atamtaja tena jina katika maisha yake yote. Sidhani.